Mama kazi yake atakuwa anamwagia maji kwa nyumba. Ilikuwa juu. Hapa hapa. Nono. Hakuna mambo ya kwenda kisimani. Hakuna mambo ya kwenda kutafuta maji. Ukitaka kutafuta maji, inua simu, mpigie Famao kule mtamboni. Ha Famao, mbona sasa hujapata maji miezi mitatu na umekosa jana tu? Mtapata. Sio? Ne kuna Famao atakuwa ni area manager kule na kuna vijana wenu hapa Bajumwali ambao sasa watakuwa ni wanafanya kazi kwa maji. Kwa mfano umetoka hapa nje, umepata mfereji umepasuka. Atmani elando Bumtawa, ikuaje mtahoni? Peponi. Sawa peponi, kuna maji ya mwaika. Anakuja na vifaa, anafukua, anarekebisha. Sasa, nini maji mtapata ndani ya nyumba? Kuanzia sasa, na milele Mungu akujalie. Amina. Sasa hii kusafisha laini, uchafu ina michanga, ina matope, mpaka itoke maji safi. Wewe wachilie tu hapo. Eh, wachilie isafishe, itoe upepo. Sasa hii, hapa, ukitaka kujenga birika la maji safi, jenga. Ukitaka kujaza mitungi yako 20 na jaza, unaweka hapa akiba. Ukitaka kutia pipe yende chooni, yende jikoni pale sink, unaweka pale. No, that's it.